Na Rigathi amezoea kuzumuzia Raila kila mahali, anazumuzia Raila. Sijui hata kama nalala usiku karibu na mama, ndoto ambayo naota ni Raila, Raila. Awaje kusumbua mama watoto na Raila, Raila, hata kama nalala Raila, Raila. Wafanye kazi. Wangapi wanasema wafanye kazi walipatiwa? Na jambo la pili, nimesoma Rigathi akisema ya kwamba hii hustler fund ambao alisema kwamba mama mboga na wengine ndio watapata hiyo hustler fund, wanasema the greatest beneficiary of the hustler fund will be the private sector, kwa sababu wanataka lazima mulipe interest, wakatambua ya kwamba ni private sector ndio inaweza kulipa hizo interest. Kwa hivyo we are in the opposition and we like being in the opposition if we are in the opposition and we know how to do our job. When we are in government, we also know what to do when we are in government. So I'm asking them, ya kwamba mfanye kazi, mwanze kuwache kulialia, Uhuru alifanya hii, Raila alifanya hii. You are the people now who have the responsibility. Lakini mukikosa, kama mwanza kukosa namna hii, we cannot look back. Sisi tuko na chuma ile ya zamani, na moto bado itakuwepo hapa Kenya. Mukifanya nyokonyoko, mfanye kazi vile muli ahidi watu wa Kenya. Na mimi najua ya kwamba sisi tutaungana pamoja katika mrengo ya Azimio na ODM na Wiper na party zingine, tufanye kazi ili Kenya iende mbele.